Hello. Sasa mama. Tulia, najua nimekuka. Nakaa mtu hapo saa hizi. Chill, chill. Ndio mimi, ndio mimi. Ndio huyo wewe. Dakika moja. Ndio hata mimi ndio huyo mimi sasa. Jana niongea na msuku hapa. Miezi ngapi hujanipata? Nikwambia kuja pesa sita ngapi? Tarehe tano, leo tarehe ngapi? Miezi tatu sasa unajaribu unasema tarehe ngapi kijana? Uda, mimi nilikwambia kujia rent tarehe tano. Hizo vitu unaniambia mimi sijui. Nafunga mlango. Funga. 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 Haitiki. Wana kulazimisha funga, si ndio umekuachia? Yaani funga. Uko na kiburi na unajaribu rent. Uda funga. Yaani kazi ni manyuele tu hapo na kwa wasichana hata uwezi lipa rent. Nafunga. Funga. Oh, yoni kiburi imekufikisha hapo, si ndio? Oh really? Huku unajipanga rent 70k. 70. Yes. Kumbe wewe ni bola. Na bado hujaingia kwa nyumba? Awali ni millionaire, sio? I like nyumba yako inakaa. So, huku ndo unastay? Kusubu. Wewe ni mrembo sana. This is my house. Huh? And as I told you, I pay 70k. Kama inakosa kasi. Fully furnished. Anyway, acha nisijitetee sana, sio? Fungua tuone. Fungua ni dash. Anyway, unajua kuna venye nilipea mtiaji fulani kukifungua nishike. Sijui kama waweza niruhusu tu ni run for it. Mishtako. Yes, yes. Shingo tu unaishi peke yako. Nafana unajua nilimpea tu ya mfuli. Anyway, acha tu nikimbie, sendi complete with. Acha tu nikimbie teke teke. Na dakika moja basi. Ukikimbia mimi. Usichoke please. Sawa. Mama hapo kwa mlango nikakaa sijui ngoja nini. Sawa, dakika tu moja nakuja. Ah, kisha. Sawa. Sasa yeye. Cheki buda bana. Hizo ni gani? Endo kwa mlango. Sio kwenda kupea pesa terefai. Huko umelipa rent. Ah, buda cheki. Ude makienda wallahi. Wasichana umechaza kwa mwili na unataka kulipa rent. Shauri yako enda rudi huko chini. Buda. Nitafungulia mtu anifungulie. Unakuja na rent hata sisi. Hapana buda, si tuongea. Nifumie tu mlango nipige. Bado uko na kiburi. Hapana, si usikie buda. Watinge kuwa hivyo mtiaji cheki fanye hivi. Nifungulie tu kidogo tu. Niko na uradi alafu ukitaka kufunga utafunga. Sawa. Niko na rusha mkono, rusha mkono, rusha, rusha kabisa. Niko na rusha mkono ukienda. Rusha. Kwa hivyo. Si unanifungulia ama? Hebu ndio uko nakuja nakuja. Nafikiria kwanza bwana. Usikue hivyo lakini. Sio ndio mrembo wako. Sasa nangoja buda. Please. Sawa. Haya, usikawie. Nanipe masharti kwa kazi yangu. Hello. Kwani uko? Usiku hivi. Kwani ushaenda? Na niko rekia hapa hadi saa hizi. Kwani nakata? Mama,